tumekuwa kwenye mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, na Wakristo wamekuwa kwenye mfungo kwa resima unaendelea. Lakini na mimi nikaona kwa namna ambavyo Mungu amenijalia niweze kujumuika nanyi, angalau kuweza kutoa sadaka ndogo kwenye kipindi hiki ambacho Mwenyezi Mungu atuambia tuwaangalie wale ambao hawana uwezo au wenye uwezo mdogo. Lakini kwenye kufanya hayo, na mimi mwenzenu natafuta baraka za Mwenyezi Mungu, na mimi baraka za Mwenyezi Mungu wanazipata popote wakati wowote ule. Kwa hiyo kipindi kama hiki baada ya mfungo au wakati wa mfungo, tunaambiwa kwamba ndio wakati hasa mwafaka ambapo kwa kweli mtu mwenye nia njema ya kutaka kusaidia na kuomba baraka za Mwenyezi Mungu baada ya kuomba toba ndio kipindi chake. Na jambo hili linahitimishwa vizuri sana kwa kutoa sadaka na kuombewa. Kwa hiyo nashukuru nimeweza kufika hapa leo. Jana tu nilikuwa Dodoma, lakini nikasema siwezi kukosa siku ya leo na ya kesho. Nikikuta nitaondoka, na nilikuja mahususi kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo kwa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia, nimeona nikilete hapa na niweze kushirikiana na wenzangu ili kwa pamoja tuweze kufurahia siku ya kesho ambayo wote tunasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio haswa alitangaza. Alituambia kwamba baada ya mfungo ndio siku ya sherehe. Kwa hiyo na mimi nafurahi sana kuwa sehemu ya tukio hilo. Baada hapo nakushukuru sana Sheikh Mkuu wa mkoa wetu na maimamu wote mliokuja kutoka sehemu mbalimbali na waumini wote ambao mmeitika wito huu. Unajua unapotoa sadaka lazima wawepo wapokeaji. Maana yake unaweza ukawaja wana sadaka alafu watu wenyewe hawapo. Hiyo yenyewe inakuwa kwamba hakuna baraka kwenye jambo hilo. Kwa mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu na washukuru sana viongozi. Basi tulifanya jambo hilo kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu anatuelekeza. Asanteni sana na nashukuru sana. Na niwatakie Eid Mubarak. Manake tumesogea inshallah. Kwamba hatutaonana kesho, lakini na kesho nitakuwa msikiti wa wilaya pale ili niweze kuongea tena na ndugu zetu Waislamu wengine. Asanteni sana. Dini anatufundisha hakika siku ya Eid ni siku ya furaha. Inapendeza unapokuwa unafurahi muumini, basi na jirani yako na yule asiyekuwa na uwezo akafurahi. Na ndio maana katika dini tunaambiwa kwamba kila aliyefunga anahitajika kutoa zaka ya fitri. Si ndio? Zaka ya fitri ile ni utwahirisho wa nafsi na pia ni chakula kwa masikini na wasiojiweza. Nini hekima yake? Hekima yake ni kwamba ile siku ya furaha sisi sote tufurahi. Lakini kauli yangu kuelekea sherehe za siku ya Eid, tumekuwa ni wenye nidhamu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nidhamu hii ndiyo mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhitaji tuishi nayo katika miezi 11 inayokuja. Kwa hiyo sote tulioshiriki katika mfungo huu tukizingatia mafundisho haya, tutaendelea kuishi vizuri na jirani zetu kama tulivyokuwa tukiishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukialikana katika iftari, tukifuturu kwa pamoja, lakini pia tukishirikiana. Lakini pia tunatoa shukurani na kwa ndugu zetu ambao tumeshirikiana nao, wametupa heshima katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Basi tuendelee kuenzi mapenzi haya, utulivu katika miji yetu, kwa maana Mwenyezi Mungu anatupenda tuishi katika dunia hii kwa kupendana. Tuishi kwa kupendana, kwa maana itakapofika muda mtu siku yako umeondoka unarejea kwa Mola wako, basi uonyeshe kwamba katika dunia hili hukwenda kinyume na mafundisho yake. Na mwisho kabisa ni watakie wana Njombe na Watanzania wote Eid Mubarak, kullu ami wa antum bikhair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kunemesha
neema kubwa kubwa na neema ndogo. Sisi Waislamu hasa wa Njombe hatuna budi kumshukuru mbunge wetu kwa kutujalia kutekeleza lile neno Mwenyezi Mungu kwamba kuwafutulisha watu ni sawa sawa na yeye amefunga. Kama hivyo ametufutulisha watu wasiokuwa na idadi, na yeye malipo Mungu hawezi kumnyima. Kwa hiyo sisi tunamshukuru, tunatoa shukrani zetu nyingi sana kwake, na Mungu amjalie, amzidishie pale palipopungua hapa ongezeke. Kwa majina naitwa Omar Makasege. Kwa kutupatia riziki hili, na kesho Mwenyezi Mungu atujalie tuwe salama, tuweze kupata riziki kama hili. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Mwezi wa Ramadhani mtukufu, nashukuru sana kupata zawadi kama hii. Hatukutegemea kama kesho asubuhi tutapofungua tutakula ubwabwa. Kwa hiyo tunashukuru, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awajalie.